الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد مشيخ اللي حضوري نيوتي Cheikh Ismail, Mohamed, Cheikh Adam Ahmed, Cheikh Omkoa Darussalam, Cheikh Al-Hadi Moussa Saloum, Katibu wa Mufti Cheikh Moussa bin Hamed bin Jum'a bin Hamed Al-Bukhari, viongozi wa msikiti huu wa Mtoro, Cheikh Abbas Ramadan Abbas, na msaidizi wake Cheikh Athmani, Cheikh Abdallah, na wazee wa msikiti huu wote pamoja na mashekhe wote ambao siwezi kuwataja mmoja baada mwingine, lakini kijana wangu Kapolo Athman na wengine wote mliohudhuria, Waislamu kwenye swala ya Aljumaa na mkabaki kwa ajili ya dua ya tuliyoiandaa ya Alhabibu Sayyid Hussein Albadawi Jamalul Layl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli, kwanza ni washukuru watu wa msikiti wa Mtoro baada ya kuwatuma wasaidizi wangu Sheikh wa mkoa na ofisi ya makao makuu Bakwata, Sheikh Muhammad Khamis, Sheikh Musa Hamedi na wengineo, washirikiane katika kuandaa hafla hii ya kumwombea maghfira na rahma mzee wetu Alhabib Sayyid Hussein Badawi. Niwashukuru kukubali na niwashukuru kutupokea na niwashukuru pia wazee wa msikiti, lakini pia niwashukuru na Waislamu wengine wote kwa kuhudhuria kwenu. Na kama ilivyotangulia kutajwa kwamba hii hafla nimeiandaa mimi pamoja na wasaidizi wangu ambao nimewataja huko nyuma kwa shughuli mbalimbali, kina Muhammad Nasr ambao wamesimamia tangu mwanzo kwa ajili ya kufanikisha swala hili, basi shukurani ziwaendee, lakini wajue hayo yote tumefanya kwa ajili ya mzee wetu Alhabib Sayyid Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Pia tumefaidika sana hapa kwa kuzungumzwa habari za Alhabib Sayyid Hussein Badawi, na mimi nilipendekeza katika ratiba iliyotengenezwa na wasaidizi wangu kwamba wale wanafunzi wake wapate nafasi kubwa ya kusema. Inawezekana watu wakapata maswali, mbona wamesema sana? Ni mapendekezo niliyotoa mwenyewe kwamba waseme sana wao, kwa sababu tangu wadogo walikuwa na Alhabib Sayyid Hussein Badawi, wao wanamjua zaidi kuliko mtu mwingine. Na tuliwaomba vile vile wasikose kuhudhuria Sheikh Adam Ahmad, Sheikh Muhammad Ismail Muhammad, Sheikh Al-Hadi Omar na wengineo, wao wamejaliwa kuhudhuria, tulisema wapate fursa ya kumzungumza mzee, ili angalau watu wapate kumuelewa mzee ni nani, na hasa hiki kizazi cha sasa ambacho wengi hawamfahamu kwamba Alhabib Sayyid Hussein ni nani. Na mtu anaweza akajulikana nje zaidi au akajulikana na watu wa mbali zaidi, lakini wale walio karibu wakashindwa kumuelewa, kama ilivyokuwa yasemwa na Waarabu katika misemo yao kwamba al-alimu kal-Kaaba, al-alimu kal-Kaaba yaatiha al-buada wa yazhadu fiha al-quraba. Mwanachuoni ni kama ile al-Kaaba ile, watu walio mbali ndio wanaofanya juhudi ya kuja kuzuru al-Kaaba. Wale walio karibu wanaona al-Kaaba iko hapa bana, mwaka kesho inshallah, mwaka kesho kutwa inshallah, mpaka anamkuta mauti hajawahi kuingia kwenye al-Kaaba. Sasa Alhabibu Sayyid Hussein yeye ni al-Kaaba, amejulikana zaidi nje kuliko tunavyomjua sisi hapa. Na mtu akitoweka ndio fadhila zake na ubora wake na mambo yake na fahari zake
zinapotajwa zaidi, kisha wakajuta wale karibu kwamba kwa nini hawakuitumia nafasi ya kuwa naye mwanachuoni kama yule. Kwa hiyo yamezungumzwa mengi kuhusu mwanachuoni kama yule, na tumempata mwenye msiba wake, naye yupo Alhabib Said Ahmad. Kwa hiyo pamesemwa sana fahari zake, manakibu yake, yanahusiana na Alhamid Said Hussein Badawi. Na kama alivyosema msemaji mmoja, kila mmoja amesema hapa, Sheikh Mkoa, kila mmoja atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine juu ya alivyofadhiliwa au alivyofanywa, alivyoamiliana, alivyotangamana na mwenyewe Alhamid Said Hussein Badawi. Alikuwa akipenda watu wote, akiwapenda watu wazima wenzake, akiwapenda wanazuoni wenzake, akiwapenda vijana, akiwapenda wanafunzi, akiwapenda watu wa sampuli zote, na kila mmoja anakwenda naye kwa namna alivyo. Hivi ndivyo alivyokuwa Alhabib Hussein bin Ahmad Badawi Jamalullah. Na habari zake hata tuzizungumze leo tukataka tuzimalize, haiwezekani. Ni habari za kuzungumza miezi mitatu, minne, mitano, mpaka mwaka. Bado tutazungumza habari zake tu, lakini bado hatuwezi kumaliza habari zake. Tutosheke kwamba kafanya kazi kubwa sana, na kazi inaonekana. Kazi inaonekana. Famara'in kaman sami'a. Mtu aniona huwezi kufananisha na mwenye kusikia. Kazi yake sisi tumeshuhudia. Leo kuna wanafunzi wake hapa wamesimama, wamezungumza maneno ilikuwa hatuyajui. Kwamba Badawi ilikuwaje pale? Ilikuwa tuelewi. Kazi alizofanya Alhabib Said Hussein Badawi. Katika kipindi ambacho mimi nilikuwa naye, napenda sana kujua habari. Nimepata habari nyingi kutoka kwake. Na yeye alikuwa akifundisha katika namna nyingi. Watu wengi hawaelewi kufundishwa nini. Wanafahamu kufundishwa ni kule kuweka magoti, kukima magoti, ukasema dhahiri naam. Dhahiri naam. Sio huko tu peke yake. Kuna kusoma kwa kusikia. Kuna kusoma kwa kumuona mtu alivyo na ukaiga habari zake. Kuna kusoma kwa kuashiriwa. Kuna kusoma kwa kunasihiwa. Kuna kusoma kwa kuchanganyika. Kuna kusoma kwingi tu. Kote ni kusoma huko. Alhabib Hussein alikuwa sio bakhili wa kitu alichokuwa nacho. Amefundisha sana ucha Mungu, kupanyonga ulimwengu, mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ishra, namna kutangamana na watu wengine. Amefundisha mambo mengi kwa kweli, hatuwezi tukamzungumza tukamaliza. Kama nilivyosema, inahitaji miezi mitatu mpaka mwaka mzima bado tunaeleza habari zake. Na sisi kila mmoja atakayepata nafasi ya kusema wakati wote ujao amueleze Alhabib Said Hussein. Kila atakayepata nafasi kwa namna alivyomjua yeye, basi amueleze, kwa sababu ni Al-Kaaba yeye. Nimesema ni Al-Kaaba. Kila aliyeenda anaweza kuzungumza Al-Kaaba kwa jinsi alivyoona yeye katika muda wake. Basi na Alhabib Said Hussein ni vile vile. Sikwambii ukarimu wake. Sikwambii ukarimu wake. Sikwambii kulea. Kulea ndio fani yake. Nakumbuka kwenye maulidi yangu au hafla yangu kule Korogwe, miaka ya nyuma sana, alikuja na vijana wake, tunasoma kasida nzuri sana, wadogo wadogo, akiwemo huyu Abdallah Daud. Akanieleza historia yake huyu Abdallah Daud. Nikapendezwa sana historia yake. Na nakumbuka MC wa mara ile alikuwa Chizenga huyu. Sheikh Chizenga alikuwa nimempa UNC. Basi kawalea wale vijana. Leo huyu kijana ni mwanachuoni, ni mwanachuoni huyu katika fannu alqiraati yeye huyu. Na nimepata kuzungumza na Alhabib Said Hussein Badawi kwamba tumfanyie utaratibu huyu Abdallah Daud. Fanya utaratibu, Sheikh Abubakar, tufungue hata chuo kikubwa kabisa hapa kinachohusiana na mambo ya Qur'ani, tukisha mpe huyu. Ndio maana nimethubutu katika kipindi amerudi kutoka London, kwamba kipindi hiki sasa hebu jaribu kusomesha special pale Darul Maarif mambo ya qiraat. Mpaka leo wanafundisha pale Darul Maarif mambo ya qiraat, na mpango mwingine tunakwenda nayo.
kama alivyoniambia alhabibu hapa Sheikh Ismail Muhammad juu ya chuo ambacho nakiandaa, walimu ndio hawa. Sasa tangu nimemuona ni mdogo, kazi yake ni kusoma kasida, hajui chochote mpaka ni mwanachuoni, kwa malezi ya alhabibu Said Hussein Badawi Jamalullah. Wewe unataka nini tena kuelezwa? Unataka uelezwe nini? Ni watu wa kimungu kama hawa. Watu kama hawa wanamalizika katika khutuba, kumesemwa kwamba katika jumla min alamati saa inqiradu ulama wal akabir, katika jumla ya alama za kiyama ni kule kukatika, kukatika kwa wanazuoni na watu wakubwa. Wewe ukiona wanazuoni wanakatika, unaondoka, Mwenyezi Mungu anawachukua na watu wakubwa wanaondoka, basi elewa tayari ulimwengu unakwenda kwishani. Ulimwengu unakwenda kwishani. Kama alhabibu Said Hussein kazi aliyofanya kubwa, kwa hiyo daraja yake ni kubwa duniani na hata akhera, daraja yake ni kubwa. Yule Isa ibn Maryam alayhi salam na maneno yake alikuwa akisema kwamba man ta'allama wa 'allama wa 'amil du'a 'aziman fi malakuti samawati, mwenye kujifunza akafundisha kisha na yeye akafanyia kazi yale aliyokuwa amejifunza, huyu anaitwa mtu mkubwa sana katika ufalme wa mbingu. Na ndio kazi aliyosema aliyoifanya alhabibu Said Hussein Badawi. Wallahi hatuwezi kumzungumza mzee wetu huyu, ametuachia thamani kubwa, ametuachia tharwa kubwa, mali kubwa sana ametuachia. Mimi wasia wangu ni kwa wale wanafunzi wake wakina al-ustaz Adam Ahmad, Ismail Muhammad na wengineo, kina al-Hadi Umar na wengineo ambao hatuwezi kuwataja wote, wafanye ile kazi ya alhabibu Said Hussein Badawi. Sasa ndio wakati huo, na mimi kama mufti katika zama zangu nitakutieni nguvu, ifanyeni ile kazi ya alhabibu Said Hussein kama alivyokuwa Said Hussein amefanya kazi mpaka Kongo, mpaka wapi, mpaka nani. Fanyeni kazi. Siku moja nazungumza na alhabibu Said Hussein Badawi, anasema hata yule mpiga mziki mkubwa sana kule Kongo anaitwa nani sijui nini yule, pia kijana wake alimsilimisha, ndio Luambo, Luambo sio tu Luambo, mwanzo Luambo si nini, hey, Franco, hey, ndio akajiita Abubakar Siddiq. Ni habari inayotokana na alhabibu Said Hussein Badawi, labda hamna habari hizo, zimefanyika nguvu tu, lakini alikuwa ni Muislamu. Anasema yeye vijana wake mfanya kazi alipokuwa huko, kwa hatuyajui mambo hayo, ama kubwa sana akafanya kazi kubwa sana kama alivyosema jana, mbali ya mbali kufanya kazi ya dini peke yake, pia ameunganisha watu, amewafanya watu watangamane vizuri, jambo ambalo ni sababu kubwa ya amani katika nchi, utulivu katika nchi. Jambo hili amelifanya alhabibu Said Hussein. Kwa hiyo ana mchango vile vile hata katika nchi, vile vile ana mchango, ana mchango mkubwa. Hataki watu wawe na magomvi. Siku zote mimi akiniita anasema jitahidi kwa kusanya watu, ndio jigana na sera ile ya kukusanya watu na kujalia mshikamano na nini. Ulikuwa ni ushauri mkubwa wa alhabibu Said Hussein Badawi, na mimi katika wanafunzi wake vile vile, siwezi kwenda Kombo. Alipokuwa anakuja alhabibu Said Ali ibn Ahmad Badawi, na mimi ni mwanafunzi wake, wakati anataka kipindi cha mwisho kabisa anataka kuondoka katika ulimwengu, tulimuuliza nani atakayemwacha huko Tanzania, asema kuna ndugu yangu anataka kufunguliwa, sasa mambo yake yamekaa vizuri, atafunguliwa, atakuja, njia zake zitakuwa zitafunguka za Tanzania, huyu ndio nitawaachia. Akamleta alhabibu Said Hussein Badawi. Kwa mara ya kwanza alisoma Qur'an Said Hussein Badawi katika kufunguliwa kwake, katika maulidi ya Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili rahmatullahi alayhi. Hata Sheikh Nuruddin akachekesha, unataka Qur'ani gani zaidi ya Qur'ani hii? Unaona raha? Ilikuwa ni alhabibu Said Hussein Badawi. Ni mtu mkubwa, huwezi kumjua. Kitu ukiwa nacho ukijui, kitu ukiwa nacho ukijui, mpaka uwe hunacho kile kitu ndio utajua, ala kumbe alikuwa hivi, ala kumbe alikuwa hivi. Kafanya kazi kubwa sana, ametuunganisha, ametuweka sawa sawa, tumekuwa pamoja, tunapendana. Tushike wasia wangu mwendo wake,
neno la jumla, tushike mwendo wake, tushike kazi yake sisi sote. Sikwambii wanafunzi wake, sasa wao ndio washike nafasi yake. Kila tukiona wao tunamuona Al-Habib Said Hussein Badawi, tukimuona Sheikh Adam Muhammad, tukimuona Sheikh Ismail Muhammad, tukimuona Al-Hadi nani, tunamuona Al-Habib Said Hussein Badawi. Mimi naomba sana wazee hawa washike kazi ya mzee aliyokwenda naye mpaka kufa kwake, ni kazi kubwa sana. Ana mchango mkubwa sana. Hata katika baraza kuu la Waislamu Tanzania ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa sana. Mengine hatuwezi kuzungumza katika dhahiri hii. Lakini ana mchango mkubwa sana wa kupenda, lazima watu wakae vizuri. Watu wawe na mshikamano, watu wapendane. Na mimi namshukuru kwa nasaha zake kubwa na mafunzo yake makubwa. Na mimi nilikuwa mtumishi wake nikifanya kazi zake sana, akinituma. Nikifanya kazi yake ile ile. Zamani ilikuwa Al-Habib Said Hussein Al-Badawi akija, mimi nakuwa ndio msimaji wake pamoja na mwanao yule Muhammad Khitam. Muhammad Khitam. Nikizungumza kisha nazungumza yule, au nazungumza yule, nazungumza mimi. Alipokuja akaturithi Al-Habib Said Hussein Badawi. Katika mambo ya maajabu niliwahi kusimamishwa nizungumze, lakini akili yangu ilikuwa haiko katika kuzungumza, kwa sababu sioni kama nina nafasi ya kuzungumza mbele ya ulamaa waliokuwepo pale, mashekhe zangu walionifundisha nani. Nazungumza kitu gani? Kwa hiyo sikujiweka katika mambo ya kuzungumza. Kisha ghafla nikasimamishwa. Nikamwambia Al-Habib, mimi siwezi kuzungumza, sina sijajiandaa kwa mada yote. Basi mama. Nikasimama kwa sababu ya kutekeleza amri. Na mashekhe wote wakaning'akia kwamba simama. Niliposimama maneno sijui yametoka sehemu gani, yalikuwa yanatoka, tunatoka tubaraka, vitu vya ajabu, ajibu wa gharib. Labda lila karama hamlijui, lakini leo hatulitaji hapa. Iko siku itakuwa ni hafla ya wanazuoni na hafla maalumu, tutakuja kuzungumza karama zake vile vile. Kwa hiyo tuna mengi ya kusema. Mimi narudi kwa mashekhe wanafunzi wake. Yani sitaki ile kazi iwe imekufa. Kazi ya Al-Habib muifanye, wazee wangu. Fanyeni kazi ya Sharifu. Amekusomesheni na nyinyi mmefanya kazi yake, na nyinyi mshapewa hiyo kazi. Alikupeni kazi kama alivyosema wenyewe ya kufundisha Badawi pale. Endeleeni na kazi hiyo, muirithi kazi yake ya kusomesha. Leo mahali popote ukifikia kafida nzuri tamu, unajua hii ni nakama ya Al-Habib Said Hussein Badawi. Siku moja nimekwenda mbali bara huko, porini kabisa, nikakuta kasida ya Said Hussein bado inasomwa na madrasa ile kuja pale. Nilishangaa mpaka nikacheka mimi mwenyewe, ah, Said Hussein mpaka huku jalla jalalu. Mpaka porini kabisa unasikia watu wanacheza jamani, mpaka huku. Hii kazi kafanya sana huyu mzee, kazi kafanya sana. Akiamka dini akilala dini, akiamka dini akilala dini, ana uchungu wa dini saa zote. Mtampata wapi mtu wa namna hiyo? Sheikh akishakula chakula chake akasema ndo mawili matatu, ataka kuuliza swali ambalo tuliza baadaye. Bwana wewe unamwona Sheikh kapunzika namsumbua sumbua bwana? Anajitetea mwenyewe. Sheikh anaulizwa mahali popote, Sheikh anaulizwa mahali popote, anajibu. Said Hussein ukimuuliza mahali popote atakujibu. Kadhalika mashekhe wenzake wengine waliopita huko nyuma, ukimuuliza jambo lolote anakujibu kwa pale pale alipokuwa. Sasa hivi sisi ukiulizwa kitu ambacho hiyo inataka muda Sheikh, alafu uwe na adabu, sio unauliza uliza ovyo bwana. Kina Said Hussein hawakuwa namna hiyo, walikuwa wanazuoni wa kimungu, wanaona wanaitetea dini ya Mungu mwanzo mpaka mwisho, wanatetea watu waishi vizuri mwanzo mpaka mwisho. Ni mtu mkubwa kwa kweli. Naweza nikasema maneno ya jana kwamba Tanzania tumefiwa, Afrika Mashariki imefiwa, Kenya imefiwa, Afrika imefiwa, na ulimwengu umefiwa. Kwa nini nasema ulimwengu umefiwa? Mimi niwajua mashekhe wengi kule Makka na mji kule Saudia kupitia Al-Habib Said Hussein Badawi. Alikuwa akinichukua haswa, afa huyu mtoto wangu. Nazukana wala zuoni nazungumza nao. Wa ala ra'sim Al-Habib Umar bin Abdul Hadi Al-Jilani. Sheikh Makka kitu na Sheikh Makka. Sio Sheikh wa mchezo, mtu wa kimungu naye. Wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anamjua Said Hussein, anazungumza naye, anamjua
kama anajulikana kuliko anavyojulikana hapa Tanzania. Mimi nikashangaa kwamba nilikuwa nafuatilia maneno, sasa yule mzee hatari. Na kulikuwa na hafla moja kubwa ya watu wenye sauti nzuri na kusoma kuzuri, walikuweko mabingwa wa dunia, wakapewa kusoma, wakasoma, kisha ikafikia zamu ya Afrika. Akasema, lakini mimi leo si msomaji. Nikamwambia, hapana alhabibu, piga vitu hapa leo, takutuchezea bwana, piga vitu. Basi akasimama Said Hussein akapiga dakama moja, nilitaka kurukaruka ile ilionekana kama nilitaka kurukaruka kufurahi jinsi mambo aliyofanya pale, ilikuwa hatari. Na baada ya pale kila mmoja amekuja kumbusu, amekuja kufanya nini huko, tunazungumzia nje huko, sio hapa. Wewe unataka kusimuza hapa siku ya Kariakoo nini? Tunazungumza nje. Watu wanaijua Tanzania kwa historia tu, wanaizungumza Kilwa kwa historia, hajafika. Watu kama hao wanamzungumza, wanamjua Al-Habib Said Hussein Badawi nani? Alinipeleka kwa sahibu al-maqam, mwanachuoni mkubwa, Al-Habib Zain Busmait, Madina kule. Akamwambia, huyu kijana wangu mpaka leo ninavyozungumza mimi najulikana kama shilingi pale. Eba Sheikh Musa tukwenda siku hiyo. Hakuomba dua yule bwana. Mambo tuliyoshtakia hayakuwa. Yalikuwa ala nukta. Yana zuoni kubwa lina ilmu kama nini? Bahar. Tumezujulishwa na Al-Habib Said Hussein Badawi mpaka tumekuwa wenyeji mpaka leo. Nitaka nimeleze nini jamani kuhusu huyu mzee? Huyu mzee ni mzee na yote ni kwa sababu ya mapenzi tu. Anatupenda ni kupita kiasi. Siku moja mimi nilikuwa nyumbani kwake Kurasini, kamkuta machozi yanamtoka. Ba vipi Al-Habib? Sasa mimi sasa hivi nilikuwa nakuanza. Nilikuwa nakuanza kaani kufanyia dua. Shangaa, mtu ana mapenzi kiasi hicho? Ana mapenzi kiasi hicho? Nimekwenda Maulidi ni Lamu baada ya kupata mansibu hii ya umufti. Nikaenda Lamu kule, nikapewa nafasi ya kuzungumza, nikapewa nafasi ya kuhutubu. Vitu vyote nimefanya mimi kule Lamu. Ulikuwepo siku ile? Lakini chai asubuhi asema aje kwa mtu mwingine atakuja kwangu. Na wewe utalala katika firashi aliyolalia Al-Habib Omar ibn Hafiz ibn Salim ibn Abi Bakar fakhri alwujud. Hii halali mtu mwingine yote. Lakini kapewa mimi Said Hussein Badawi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nikapewa nafasi ya kupanda juu kwenda kutoa mawaidha kule na Al-Habib mwenye baba Said Ahmad mwenye baba na wengineo waliochaguliwa watu maalum tu. Na alikuja rais wa Kenya huyu Uhuru, naam, tukawa naye kwa hiyo, na mimi nikapata pale nikapaka salamu kwa salamu za Tanzania kadha kadha yeye pale Al-Habib Said Hussein Badawi. Mapenzi bwana, mapenzi makubwa. Tunampenda sana na saa zote tunasikia vibaya, tunaona tumefiwa hasa. Mwazee wa mashekhe kadia kununa tu. Na akiwa mtu mzima ananuna zaidi. Usiwe naye karibu na umjue yeye nani. Panda basi Said Hussein anakuvutia, afa anataka wewe ndio useme. Jamani, saa zote tumuombe maghfira, tumtakie rehma mzee wetu. Tulio kila mmoja alilolipata kwake akajifunza, alifanyie kazi baada ya hapa. Na kila mara tumuenzi, tuifanye kazi yake. Baada ya kuzungumza haya, nimeona wakati nazungumza hapa anaingia mwanawe mtoto ambaye ni wa ndugu yake Al-Habib Said Ahmad Alwi. Natoa salamu je? Ningeona ungetoa salamu kwa sababu wewe ndio mwenyewe. Wewe ndio mwenye. Toa salamu tu, wala usiseme sema maneno mengi. Wewe toa salamu tu mara moja, muone kwamba hawa watu wanamnai tunao. Na yeye ndio katika wanyofanya kazi hizo. Let mike. Iko siku tutapanga hadhara maalumu, hapo ndio tutasema sana. Leo haya yote tuliyozungumza na kila aliyesema hapo mumuhesabu kwamba amegusa, hajasema. Tutasema siku hiyo. Wewe sema afu nimalizie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama nilielezwa, wame nitoe salamu, isipokuwa tu niwajulishe kama alisema ubani, mimi Said Hussein ni babangu mdogo, babangu mimi na yeye baba mmoja mama mmoja.
kwa hivyo ni babangu na alilelewa na babangu kasomeshwa na babangu pamoja na ndugu zake wengine walimsomesha kina Khitani kina Sidi Ali Badawi wangu akapata minamini kajaribu kasoma kwake na mimi mwalimu wangu nilisoma kwake ahkami tajwi hidayatul mustafid nilisoma kwake mzee wangu kama huyu. Kwa hivyo nimwambia nitoe salamu tu nisimueleze mafahamu na huyu alikiitwa Muwafaq Muwafaq Habib Ahmad bin Habib Ahmad mashhur alikumuita sana Muwafaq sikio ni hata babangu alikumuita sana wakati mwingine Muwafaq baba sikio manake ni mwenye kuafikiwa na mambo ndugu zake walikuwa na elimu sana na walitangaza elimu sana lakini yeye aliwashinda kwa harakati. Mashallah. Kwa zile harakati kama nidhamu alikuwa nazo, taratibati alikuwa nazo. Ndugu zake walibaki pale pale lakini akaitembea ulimwengu. Akajenga kama imeelezwa nafikiri imeelezwa kwamba alijenga madaris mengi tu kutoka Sudani, kutoka Zaire, kutoka Uganda, kutoka Tanzania kwa harakati alizoweka. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Ila ni hayo machache insha Allah taala. Mwenyezi Mungu amwafikie na huko Mwenyezi Mungu ampe neema zake na rehema zake insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho amekuwa na chuo kule Lushoto Al-Habib Hussein kikubwa sana na chenye mpango wa kisasa kama alivyosema Al-Habib hapa sasa hivi yeye kwa kupanga mambo ni hodari. Kinafundisha mambo ya dini na mambo ya kimazingira. Elimu za mazingira hizi, mambo ya ufundi, mambo ya nini. Ameanzisha kitu cha namna hiyo. Cha kisasa kabisa, huwezi kukubali kwamba mtu mzima kama yule anaweza kuanzisha chuo chenye mambo ya maajabu namna hiyo. Kwa hiyo tutoe wito kwa Waislamu na watu wenye nguvu waweze kukisaidia kile chuo. Kipate kwenda baada yake na kuna watu barabara wakusimamia aliwaacha mashekhe wanazuoni watu wenye elimu nzuri pamoja na wanafunzi wake waliopo hapa na wanao kina Said Ahmad hawa watu wajitolee kusaidia kile chuo kina mambo mengi kina matatizo mengi natakiwa kusaidiwa sisi cha kumfanyia kikubwa ni kitu kama hicho kuenzi zile kazi zake zisife ziendelee. Kwa hiyo watu wenye namna yote ile kila mwenye kuweza kunyosha mkono wake anyoshe kwa ajili ya kusaidia chuo kile kipate kuendelea.